usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti la Nipashe upande wa michezo. Unakutana habari kwamba Ozil sasa afunguka kukatwa mshahara. Ni habari kuhusiana na mchezaji wa Arsenal. Ukija sehemu ya chini yake unakutana habari kwamba wachezaji 9 bora namba 9. Hii ni orodha ya wachezaji ambao wanasakata kabumbu katika namba 9 pale. Yanga yatoa neno Nyozima Bwalya. Ni kwamba baada ya kuwapoteza wachezaji Nyozima na Bwalya kwa pamoja, basi klabu ya Yanga imetoa neno. Simba usajili huu ni wa mabingwa Afrika. Mugaru amwaga wino. Micho makocha DRC Congo wasema ni mtambo wa mabao. Baada ya mchezaji Mugaru kutia wino pale Simba, basi baadhi ya makocha wameanza kufunguka kuhusiana na CV ya mchezaji Mugaru. Sasa ukija kuingezea kupendwa kabisa la jiji upande wa michezo, unakutana na kwamba KDB atoa uchezaji bora England. Ni mchezaji Kevin De Bruyne kutoka Man City ambaye ametoa tuzo ya mchezaji bora. Simba steka mkongo kicheko. Ni kwamba steka mkongo aliyetoa Simba ni hatari kweli kweli. Hasa ukishuka sehemu ya chini unakutana na kocha mpya Yanga, rekodi safi. Ni kwamba kocha anayetoa Yanga ana rekodi nzuri kabisa. Ukija jamvi la habari sehemu ya michezo au sporti, unakutana kwamba huu hapa usajili mpya wa baadhi ya timu Tanzania. Ni habari kuhusiana na usajili ambao klabu mbalimbali za Tanzania zimeufanya. Milaji Adam ni mchezaji hulu, naweza kucheza timu yoyote. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji Milaji ambaye amemalizana na klabu yake na kwa sasa anaweza kuchezea klabu yoyote. Kocha mkuu wa Simba alirejea nchini. Ni kwamba kocha Sven amerejea Tanzania rasmi siku ya jana akiwa na familia yake tayari kuitumikia klabu ya Simba. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana na mambo tetesi za mastaa majuu. Thiago Alcantara mambo yameiva pale Liverpool. Ni kwamba huenda mchezaji Thiago Alcantara akatua pale Liverpool hivi karibuni. Anaenda kipigo heavy champeleka Messi City. Ni kwamba baada ya kipigo cha goli 8-2 zidi ya Bayern Munich, basi mchezaji Messi wenda akatimuka pale Barcelona na wenda akatimkia Man City. Ukija wenza kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana na kwamba nini Bwalya anaeletwa Yanga balaa. Kigogo asimulia filamu nzima ilivyokuwa. Ni kwamba baada ya kumkosa Bwalya, basi Yanga anakuja kushusha steka hatari. Ukisoma zaidi unaambiwa milioni 100 kiwango cha fedha ambazo Mzambia huyu aliwekewa na mabosi wa Jangwani. Simba wakaongeza mzigo wakambeba. Wakati sehemu ya chini unakutana Mugaru amngoa mtu, utamu wazidi kunoga. Steven amuwai fraga. Ni kwamba kocha wa Simba ametua mapema kabisa. Vichwa 10 kula panga mani. Ni kwamba wenda wachezaji zaidi ya 10 wakaondoka pale Man U. Failuna panga wafunika marathon. Kwa huyo nyango nyi tulieni tu mtaona. Ni habari kuhusiana na beki mpya wa Simba pale. Ukija wenzako pendwa kabisa la za sporti, unakutana na kwamba De Bruyne tunahitaji kujifunza Man City. Haya ni maneno ya mchezaji De Bruyne wa Man City. Zaeka yakabidhiwa ligi mjini magharibi. Hii ni habari kutoka ni kurasa ya pili. ZFF yawataka makocha kujiendeleza. Ni habari kutoka pale Zanzibar. Thiago awaaga Bayern Munich. Ni kwamba huenda Thiago akaondoka Bayern Munich na taarifa ambazo zipo huenda akatimkia Liverpool. Simba Yanga ubabe ubabe. Ni kwamba klabu za Simba na Yanga zinazidi kuonyeshana ubabe, ni mwanzo mwisho. Zeloku mcheza filamu anayepokea mkwanja mrefu zaidi. Huyu ndo mcheza filamu za action ambaye anapokea mkwanja mrefu kabisa. Lyon yaitupa nje Man City Ulaya. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Tukimaliza na gazeti la Champion, unakutana kwamba bosi GCM
afuata vifaa Kongo. Ni kwamba klabu ya Yanga imeenda kufuata wachezaji huko Kongo kumalizia usajili. Waziri Jumo ahidi mabao 30 Yanga Sport Club. Hii ni habari kusaini na mchezaji mpya wa Yanga. Kwa chama hili mnatokaje? Bwalya, Mugaru na Morrison wanogesha kosi la mauaji. Ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanakamilisha kikosi cha Simba, kuna Bwalya, Mugaru na Morrison. Hichi kikosi sio mchezo kabisa. Sehemu ya chini unakutana ni jeuri ya pesa. Simba yatambulisha mashine mbili kwa mpigo. Man United yampa Son Gwez dili nono. Ripoti kamili ya Simba ilivyoipiga bao Yanga kwa Bwalya. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Asante na karibu tena.